mambo na usalama sio tafadhali. Wale wakora wamekuwa kinyanyaza watu wetu, mukimbie mapema, mutoroke mapema. Mimi nimeomba kwa chama ya hiyo maneno, hakuna mtu atakufa tena katika bonde la Ufa. Kwa sababu watu wengi wanaouana, na wacha ningekuwa correct, mambo ya usalama sio maneno na kokoto. Mambo ya usalama ni wachache cartels na wakora wachache. Kokoto 95% na wataka hiyo maneno. Ukikuja hapa Baringo 95% na wataka hiyo maneno. Ukikuja Marakwet ni same thing. Tunataka tuambie wale sponsors, kama wewe ni mwanasiasa na unajua unakuliaga kwa damu ya watu, unaletewa hiyo pesa ya ng'ombe, my friend, anza kukimbia. Hii haitawezekana kwa hii serikali ya Rasmussen. Ndio watu naelewa. Na ndio mimi nataka niambia hawa wakora na cartels, mrudishe wabunduki mapema. Weka watu wenu kando, kwa sababu msiumize watu wengine na wajui. Mambo na usalama sio kitu ya kusema tafadhali. Mimi Sudi Murkomen na timu yote ya William Ruto na kila nani, unakutana na watoto wako jioni, mnalala kwa nyumba yenu, mnakula vizuri, watu wenu wanasoma vizuri. Hatuwezi kukubali Mkenya mwingine alale nje, watoto wake wanateseka, familia yake hawajui kama watakuja ama watakuja. Hiyo mambo ya usalama sio tafadhali, ni lazima ikome.